Mbiti alikuwa msichana mwenye uzuri wa kuvutia sana. Alijiamini kupita kiasi na aliamini kuwa maisha mazuri yanapatikana kwa kuolewa na mwanamume mwenye pesa nyingi. Alikuwa akifanya kazi katika kampuni moja kubwa, lakini bado alikuwa na ndoto ya kupata mwanamume tajiri zaidi ili abadilishe maisha yake haraka. Siku moja asubuhi, alipokuwa anaelekea kazini, alikutana na kijana mmoja aliyekuwa amevaa nguo za kawaida sana. Viatu vyake vilikuwa vya vumbi kidogo, shati lake halikuonekana la gharama na hakuwa na hata dalili ya utajiri. Kijana huyo alimkaribia kwa heshima. "Samahani, naomba nikuulize jambo," alisema kwa sauti ya upole. Mbiti alimwangalia juu hadi chini kwa dharau. "Aise, kwanza jione ulivyovaa. Unadhani unaweza kuzungumza na mimi?" alisema kwa sauti ya kejeli. Kijana huyo alitulia, hakukasirika. Alisema tu, si vizuri kumhukumu mtu kwa mavazi. Lakini Mbiti hakutaka kusikia hilo. Alimkatisha kwa ukali. "Mimi si wa kiwango chako. Tafadhali tafuta wasichana wa daraja lako." Watu waliokuwa karibu walianza kumwangalia kijana huyo kwa huruma. Lakini yeye alitabasamu tu kidogo na kuondoka bila kusema neno jingine. Mbiti alijisikia mshindi. Alijisemea moyoni, "Maskini anafikiria anaweza kunipata? Haiwezekani." Lakini hakujua kitu kimoja kikubwa sana. Siku hiyo hiyo, alipofika kazini, wafanyakazi wote waliambiwa wakusanyike kwenye ukumbi mkubwa. Kulikuwa na tetesi kwamba bosi mkuu wa kampuni angefika kwa mara ya kwanza kuzungumza na wafanyakazi ana kwa ana. Mbiti alikaa kwa kujiamini, akijiuliza ni mtu wa aina gani angekuwa bosi huyo. Alitarajia kuona mwanamume mwenye suti kali, saa ya bei ghali na walinzi pembeni yake. Mlango ulifunguliwa na mtu aliyeingia ndani alikuwa yule kijana aliyemkataa asubuhi. Amevaa suti nadhifu, akitembea kwa utulivu na kujiamini. Wafanyakazi wote waliinuka kwa heshima. Moyo wake ulianza kupiga kwa nguvu. Miguu yake ilitetemeka. Uso wake ukapauka. Aligundua ukweli mchungu sana. Yule maskini aliyemdharau alikuwa ni bilionea na bosi wake mwenyewe. Kijana huyo alipofika mbele, macho yao yalikutana kwa sekunde chache. Hakusema chochote kuhusu tukio la asubuhi. Alianza tu hotuba yake kwa sauti ya utulivu. Katika maisha, tusimhukumu mtu kwa muonekano. Tabia na heshima ni muhimu kuliko mavazi. Maneno hayo yalikuwa kama mshale moyoni mwa Mbiti. Aibu ilimjaa mwili mzima, lakini hakujua bado. Hii ilikuwa mwanzo tu ya majuto yake. Ukumbi ulikuwa kimya kabisa. Baada ya hotuba yake, bosi aliendelea kuzungumza kwa utulivu, kana kwamba hakuna kilichotokea asubuhi ile. Lakini kila neno alilosema lilikuwa likimgonga Mbiti moja kwa moja moyoni. "Katika kampuni hii," alisema kwa sauti ya mamlaka, "nahitaji watu wenye heshima, unyenyekevu na tabia nzuri. Ujuzi bila maadili hauna maana." Mbiti hakuweza hata kuinua kichwa chake. Alijisemea moyoni, "Ameona kila kitu. Sasa nitafukuzwa kazi." Baada ya mkutano kumalizika, wafanyakazi walipewa taarifa kuwa bosi angezungumza na baadhi yao mmoja mmoja. Jina la kwanza lililotajwa lilikuwa la Mbiti. Moyo wake uliruka. Mikono yake ilianza kutetemeka. Aliingia ofisini kwa hofu kubwa. Bosi alikuwa amekaa kwa utulivu, sasa akiwa katika suti yake nadhifu na sura ya kujiamini zaidi kuliko asubuhi. "Karibu, kaa chini," alisema kwa sauti ya kawaida. Mbiti aliketi pole pole, macho yake akiwa chini. Dakika chache zilipita bila neno. Kisha bosi akasema kwa upole, "Unanikumbuka?" Mbiti alishindwa kujibu mara moja. "Ndiyo, naomba unisamehe kwa yale yaliyotokea," alisema kwa sauti ya chini iliyojaa aibu. Bosi alimtazama kwa makini. "Je, unajua kwa nini nilivaa kawaida asubuhi?"
aliuliza. Mbiti alitikisa kichwa. Nataka kuwajua watu halisi. Nataka kuona jinsi wanavyowatendea wengine bila kujua wao ni nani. Maneno hayo yalimuumiza Mbiti zaidi. Lakini jambo la kushangaza lilitokea. Badala ya kumfukuza kazi, bosi alisema, nimeona uwezo wako katika kazi. Wewe ni mchapakazi. Lakini tabia yako ya kuwahukumu watu inaweza kuharibu mustakabali wako. Mbiti alihisi machozi yakimjaa. Kuanzia leo, aliendelea kusema, nitakuweka chini ya uangalizi wangu binafsi. Nitakupa nafasi ya kujifunza. Lakini usinivunje moyo. Mbiti alishangaa. Hakutarajia rehema. Alitoka ofisini akiwa na hisia mchanganyiko, aibu, hofu, lakini pia tumaini jipya. Lakini wafanyakazi wengine walianza kunong'ona. Kwa nini bosi anampa nafasi maalum? Kuna kitu kinaendelea hapa. Wivu ukaanza. Fitina zikaanza kupangwa kwa siri. Na Mbiti hakujua kuwa changamoto zake zilikuwa zinaanza tu. Je, ataweza kubadilika kweli? Au kiburi chake kitarudi tena na kuharibu kila kitu? Na je, bosi anafanya haya kwa huruma tu au kuna hisia zinaanza kuchipua moyoni mwake? Siku zilianza kupita. Mbiti alijitahidi sana kubadilika. Alianza kuwa mnyenyekevu, kuwasalimia kila mtu kwa heshima na kufanya kazi yake kwa bidii kuliko hapo awali. Lakini wivu kazini ulikuwa unaongezeka. Baadhi ya wafanyakazi hawakupendezwa kuona bosi akimpa Mbiti nafasi ya kujifunza moja kwa moja chini yake. Walianza kueneza maneno ya uongo. Sijui amefanya nini ili apewe upendeleo huo. Lazima kuna kitu kinaendelea. Maneno hayo yalimuumiza Mbiti, lakini hakujibu. Aliamua kunyamaza na kufanya kazi. Siku moja, kosa kubwa lilitokea katika idara yake. Fedha nyingi zilipotea katika mradi muhimu. Uchunguzi ulianza mara moja. Kwa sababu Mbiti alikuwa chini ya usimamizi wa moja kwa moja wa bosi, lawama zikamgeukia yeye haraka. Aliitwa ofisini tena. Moyo wake ulianza kupiga kama siku ile ya kwanza. Alipofika, bosi alikuwa kimya sana. Meza yake ilikuwa na faili zenye ushahidi wa kosa lile. Mbiti, alisema kwa sauti nzito. Watu wengi wanasema kosa hili ni lako. Mbiti alihisi machozi yakianza kumtoka. Sio mimi, na hapa sikuwa mimi, alisema kwa sauti ya kutetemeka. Bosi alimtazama kwa muda mrefu. Kabla sijawa tajiri, alianza kusema taratibu. Nilipitia hali nyingi ngumu. Nilijifunza kitu kimoja. Ukweli hujitokeza. Dakika chache baadaye, ukweli ulifunuliwa. Ilibainika kuwa wafanyakazi wawili waliokuwa na wivu walihusika kupanga kosa hilo ili Mbiti afukuzwe kazi. Walifukuzwa mara moja. Mbiti alishindwa kuzuia machozi yake. Aligundua kuwa mtu aliyemdharau siku ile asubuhi ndiye aliyekuwa akimlinda sasa. Baada ya tukio hilo, alikaa kimya mbele ya bosi na kusema kwa sauti ya unyenyekevu wa kweli. Nilikuwa na kiburi. Nilikuwa naangalia pesa na muonekano tu. Leo nimejifunza kuwa thamani ya mtu haiko kwenye mavazi yake, iko kwenye moyo wake. Samahani kwa yale yote. Bosi alitabasamu kwa upole. Majuto ya kweli huonekana kwenye matendo, si maneno, alisema. Miezi kadhaa baadaye, Mbiti alikuwa amebadilika kabisa. Watu kazini walimheshimu. Alikuwa mfano wa nidhamu na unyenyekevu. Na siku moja, bosi alimwalika kwa mazungumzo ya faragha. Safari hii hakukuwa na hofu moyoni mwa Mbiti. Kulikuwa na utulivu. Nilikuja siku ile nikiwa nimevaa kawaida, nikitafuta mtu atakayeniona kwa moyo, si kwa pesa.
Ulinikataa, lakini nimeona mabadiliko yako. Swali ni moja tu. Je, leo ukiniona bila kujua mimi ni nani, ungechagua kunipa nafasi? Mbiti alitabasamu kwa macho yenye unyenyekevu. Ndiyo, kwa sababu sasa najua thamani ya mtu haipimwi kwa mavazi. Na hapo ndipo hadithi yao mpya ilianza, sio kwa sababu ya pesa, bali kwa sababu ya mabadiliko ya kweli. Lakini Mbiti alibaki na somo moja milele: usimdharau mtu kwa muonekano wake. Unaweza kuwa unakataa baraka yako mwenyewe.